Mapema bado mapema, saa 4. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hisia kwa sababu unaona mtoto wako mmoja alikuwa nampenda sana. Wow. Mwanangu. Wangapi wanakumbuka yule mama? Huyu. Nakumbuka. Wangapi wanakumbuka? Asante Bwana. Karibu sana. Karibu. Mbele yake. Kwa salama. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mwanangu. Haleluya. Huyu ni mwanangu. Ni mwanangu. Mwanangu. Nisikie huyu. Asante kwa Mungu kuleta. Usilie. Karibu. Kuna maiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Mama Kedokas. Bwana Yesu asifiwe. Ni wao wananijua. Bwana Yesu asifiwe. Nimezaliwa wangapi? Wananijua. Wewe unajulikana wewe. Unanijua. Hata kuniliko mimi. Asifiwe. Amen. Simu mahali nimezaliwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Usimame hivi niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho nataka nimweleze ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kwa baba siku ya Alhamisi. Bwana Yesu asifiwe. Msione ninalia, mukasema analia siku fedhewa. Bwana Yesu asifiwe. Ni uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni uchungu sana ambao nimepitia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni uchungu sana ambao nimepitia. Mama ni huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mama Omi amenisaidia sana. Mungu asifiwe. Ninashukuru kunipokea upya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu zangu wengine wako hapa Amerikana. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru sana kunipokea upya. Nimeingia Alhamisi. Bwana Yesu asifiwe. Nimezunguka. Bwana Yesu asifiwe. Urafiki. Bwana Yesu asifiwe. Nimwambie ngojeni nianze na hapo. Alafu huko mbele mufungue masikio, mutege na muelewe na muyashike. Bwana Yesu asifiwe. Urafiki mbaya umenifanya niache baba, umenifanya niache mama Naomi, wamenifanya niache huyu mama wakati ambao wamesimama na mimi. Kuna mtoto ambaye amesimama na mimi kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Dorcas, sio mtoto wangu, yuko huko nyuma. Sijawahi kusahau. Bwana Yesu asifiwe. Kale nikakapatia jina. Kako wapi? Dorcas. Kapesa kitambo. Dorcas. Naona yuko huko nje. Wow, kamekuwa kakubwa. Huyo Dorcas huyo ndio huyo. Alikuwa kana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto wakati nianza mimi ndio nimeshikana nao. Mama Maombi na pasta na mama Alikana. Bwana Yesu asifiwe. Wamenishika mkono. Maana wakati lakini unaambia wakati unashika mkono, unapoingia kwa nikano, wacha rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Na ujitenge. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunafundishwa lakini imefika wakati nikajikuta nimeenda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa ni mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Najita mimi mpumbavu kwa sababu gani? Nimeacha mafundisho ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaingia mahali ambapo nikajipeleka. Lakini hivi ambavyo naniona
nimerudi hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana. Nimeombewa na mama maombi na baba walikuwa ni wastari wa mbele kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikabarikiwa, nikakuwa na vitu kwa nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa na watoto. Bwana Yesu asifiwe, ambao sasa ningekuwa wamefika mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Nina uchungu, ninaumia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimetoka, nimeingia huko, nimeendelea. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akasema, wewe si umetoka kwa baba, sasa ngoja mahali popote unatembea madhabahu uko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Imenitandika, mani nasema ukweli, imenitandika vile ambavyo naniona kama si wale ambao wamenipokea kutoka Alhamisi. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Bariki na wale ambao wamenipokea siku ya leo, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza pia tega nimetoka hapa nimebarikiwa kwa nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nimeketi kule nimesahau wazazi. Ndio nakwambia, fungua sikio lako na akili uelewe yule ambao umeketi naye ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Nimeingia kwa nyumba nikauza, wanavijua vyote vile vitu niko navyo kwa nyumba. Kwa hivyo ukiingia na jaketi chini. Bwana Yesu asifiwe. Waje uketi chini. Nimeuza kwanza meza ambayo ni ya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Nimeuza kwa 2,000 ambao umeinunua 7,000. Bwana Yesu asifiwe. Nikauza kwa sababu naenda kukopa mahali watoto wapate kula. Nishindwa ni kupata na ile pesa na kununua kitu, naenda kuuza. Bwana Yesu asifiwe. Nikamaliza mpaka kamwisho, nimekuwa nikitolea watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nimepitia sana, nimeteseka sana, nimehangaika sana. Ikarudi haikutosha, mpaka kwa nyumba ninatolewa. Bwana Yesu asifiwe. Naambiwa nende zangu kwetu. Mzee amekwama mpaka kufundisha hata watoto. Bwana Yesu asifiwe. Watoto nikawa nasoma private. Imebidi nadaiwa 10,000. Nikashindwa na kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Nikaweka prayer ya serikali. Bwana Yesu asifiwe. Serikali wanahitaji kiingilio. Bwana Yesu asifiwe. Wamebidi watoto wangu maisha ambayo nikawa wako nayo, wabidi wakapewa fomu waendelee shule, ni majirani. Bwana Yesu asifiwe. Ninatembea kama so mimi. Bwana Yesu asifiwe. Haikutosha mahali ambapo ninashiriki. Hakika mpendo, angalia tu mahali ambapo nilekea. Angalia mahali ambapo nilekea. Usikie na ushike kwa mkono wako. Usidharau wazazi wale ambao wanakuambia. Bwana Yesu asifiwe. Niko na watoto wangu. Ni nani ambaye anajua watoto wangu wasichana wawili wamefatana, ambaye anawajua. Kisha simama ndipo mnaomba simame. Usimame tu. Pamoja huyu. Huyu ni teacher Silva ni kanisa school. Wale ambao wamenifanya nikaondoka hapa mahali. Ndio ambao wamefanya mpaka mtoto wangu akashika mimba. Tika sana. Wamenifanya mtoto wangu akakuweka mimba. Bwana Yesu asifiwe. Wametoka wanasema wana nia nzuri, wakati naingia mtoto wangu nimeshinda kumsomeza grade 7. Akakuwa anafanya kazi. Ukaja kijana. Sasa wale watakatifu. Kuna mama nimemwona hapa, na huyo mama anajua kila kitu, kila ambacho kama wanaomba kuhusu nini. Ni kweli mama ni muongo. Wanajua kila ambacho kama wanaomba, na si kwamba naongea kwa sababu gani. Nimetoka huko na siko mpaka salamu zikifika leo. Siko, nimerudi kwa baba kwa sababu kila ambacho wamenitendea kwa Mungu si vizuri. Mtoto wangu yule yuko na mkubwa wake, wamemweka mimba. Na kwa mimba na mtoto mwingine, mtoto wa chama. Bwana Yesu asifiwe. Ndio msharati. Hao ni watakatifu, ndio msharati. Pia. Kwa sababu kila mmoja ametenda mtoto wangu anawekwa mimba na mtoto wa chama. Nimeteseka
vyangu vyote nimeuza mpaka leso ndani ya nyumba, nimeuza mpaka leso ndani ya nyumba. Lakini siaka chochote nimesamehe kwamba kutoka kwa matoka, kama mtoto wangu nitarudishiwa, arudi. Maisha ambayo niko nayo ni mabaya, ninateseka. Mungu amekusamehe mwanangu. Mungu amekusamehe. Usikate tamaa. Nimekupokea. Madhabahu imekupokea, kanisa limekupokea.